niliona hiyo, niliona hiyo nini yake akiitoa ulimi though, wasn't siku nini, sikutilia manani, lakini akiwa HIV kuna vitu mngekuwa mshaona hapo kwa shingo yake, kungekuwa na nini kungekuwa na hiyo shape ya kama mumps, unaona. Hello guys, it's your girl Pesha Saitas. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so you don't miss any time I post a new video. You know I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to like and leave a comment in the comment section. The single day that you change to negative. Ati kimeza dawa, ati zinda kujificha. Zina jificha ati. Wongo. Mwani itajificha kutama kitu hivyo. Alapata ni kwambeke ni megundua hapa Nora. Hapa Nora watu wana celebrate mtu akiwa ugonjwa. Sana. Hebu nyi watu mnafaa kushikilia huyo Cindy. Musimuone hivyo. Sometimes hata hizo vitu zinamfanya anakuwa na depression. And depression is also ni sickness. Kwa sababu. But Nora sasa pia anajitafutia. Nora. Yes. Pia anajitafutia yes. Kwa sababu outcomes anakuja publicly na kusema vitu kama hizo. Alikuwa anajua, ameambiwa kesho tunataka tujue hizo results za Cindy alipimiwa wapi na nani aliitoa. Kwa sababu ukisikia watu wanasema ati yo tuna results zake mpaka mwenye alikusaidia, tunataka pia si kujua ukweli. Yes. Kwa sababu ukichunguza vizuri, mkichunguza vizuri, you guys, justice for Cindy. Please. Justice for Cindy. Kwa sababu wapenzi hapa hivi ndio watu wanaribianga watu jina. Wewe. Acha niwaambie for HIV kama wameka for long HIV inaweza kama yuko HIV saizi kungekuwa na a lot of changes. Mimi niliona hiyo nini yake akiitoa ulimi. Though wasn't siku nini sikutilia manani. Lakini akiwa HIV kuna vitu mngekuwa mshaona hapo kwa shingo yake, kungekuwa na nini kungekuwa na hiyo shape ya kama mumps, unaona. Mm-hmm. And then hata that cow brown that she has angekuwa pale hivi. So ni watu muangalie, unaweza kuwa HIV, unaweza kuwa positive na hizo madhara bado zinaezaonekana. So unaona mtu kama Don alionyesha jana kwamba yeye yuko negative, huenda ni ukweli. Kuna watu wengine wanaonyesha hizo dalili, but kuna mtu kwa HIV anaweza kuwa anapatia watu na wale watu ndio wanaonyesha hiyo HIV, lakini yeye ni asymptomatic. Yani yeye huwezi jua, but after some years ataenda afanye nini, aende a change kukwa HIV. Na kuna ule kuu wote ni ma HIV wote. So hapa ndo tunaitanga kuna huyo HIV discordant, mmoja anayo na mwingine ana. Yeah. Aka na mtu mwenye anakuwa carrier anakuwa gaje? Carrier unaona carrier huwezi huyo ndiye anaitwa asymptomatic. Yani yeye anapeana but ya ana ako tu unakuta ako negative, lakini with the time ikienda ataenda na change, unanipata? Yeah. Anakuwa negative. So, sitakuelewa hapo aje negative. Aka unaona kuna carrier, tuko na carrier huyo ako na yani aonyeshi zile dalili, but akilala na wewe anakuambukiza, unaona. But yeye with the time ataenda nafanya nini, with the time years zikienda atachenja kuwe tu HIV, but ako na hizo virusi but azionyeshi. Can I contribute kidogo? Yes. So history ya HIV AIDS, unajua ukiwa na HIV hakuna signs mtu anaweza ona, is a virus uko nayo, but usipomeza hizo dawa, as the disease that virus progresses, ikiendelea kugrow in your body, itafika mahali ukuwe na AIDS. AIDS now is a full blown disease. Sasa utaanza kuonyesha hizo signs unasema. But mtu ako na HIV na anakunywa dawa, you'll never know huyu mtu tu ukimwangalia hivi ako HIV. Lazima upime. Yeah,
Yes, and you see, we have the ones who are asymptomatic. They have it, but they infect the others. So when we talk of HIV, HIV targets the body. Eh? The body's white blood cells. Blood cells, yes. Then weakening the immune system, yeah? And weakening the immune system. So this makes it easier to get sick with a disease like, you see, even tuberculosis infections and some cancers, you see. So HIV spreads from the body fluids of an infected person, eh? Including blood or even breast milk or semen and vaginal fluids. So it's not spread by kisses, you see, hugs or sharing food. It can also be spread from a mother to a baby. So HIV can be treated and prevented with the ARVs, you see, ARTs, yeah? So untreated HIV can progress to AIDS, and often after many years. That is what I'm saying. Alafu hapa watu wanasema ati kuna carrier. There is nothing like carrier. It's either you, if you have the HIV virus, you have it forever. It's just you get the air. Guys, no one tap on the line. Tap, guys, tap. Yes, Lillian. Lillian, and then how long can you live with HIV without knowing? You may not have any symptoms at all for up to 10 years, yeah? At that point, HIV begins to make it harder. Listen, you're getting me. So at that point, HIV begins to make it hard for your body to fight off infection. So you can get infection that normally would affect you. So when your immune system reaches a certain point of weakness, that's when HIV becomes AIDS. So I was saying, like, it doesn't have how many years unaweza kaa nayo before you the signs zionekane. It depends with your immune system. So your HIV, yes. HIV, we are saying the viruses ikikuwa mingi na zianze kunini kufanya your immune system uende chini, it means yani unaweza grab hizi ma diseases zingine, TB nini hizo. Sasa hapo ndio utakuwa umefika kwa AIDS. Like, yeah, but kitambo watu walikuwa wanakonda sana because they never used to get this. Wakuwa wanajua hii HIV, wanai detect mapema then waanze kui prevent. So watu wangeenda wagonjwa in hospitals, unakonda nini hizo masaini zinakuja, yani ushafika into AIDS. Lillian, ukirudi kwa HIV, uta accept kwamba they always say that you may not have any symptoms, yeah, at all, eh, for up to 10 years. You getting me? Up to 10 years. Let's agree. HIV has no cure. It doesn't have any cure. Yeah, it doesn't. Yeah. It is a virus that has no cure. So ARVs are the ones to support your immune system, you know. Na? It's just boosting your immune system. In a boost immune system only. But it's not curing anything. Yes. It's not curing. What happens to your body when you have HIV, when you are HIV positive, it targets and gradually weakens the body immune system, yeah, by damaging cells called CD4 count, yeah, the T cells. So this damage means that Hebu tapini tusianguke, mlanda mtenda kufudisha wengine huku inje, please, and you share. So, Lillian,
So Lillian and the rest, so in a target, it targets and gradually weakens the body immune system by damaging the cells called CD4 T cells. Yeah. So this damage means that over time, the body becomes less able to fight off other infections. So if you if the immune system becomes impaired enough, infections are typically mild and can be life threatening. Mmezongezea. So what I had seen hapo kwa comment ati kuna carriers, there is nothing like carrier. But kuna asipto ayani, there are those that cannot show that. We don't call them carriers. It the signs are asymptomatic. You cannot akonayo lakini anaambukiza watu. Akonayo anaambukiza watu lakini yeye bado mwili yake ija change to that to positive. But with the time ikisonga, inafika wakati tena ana change anakuwa vile vile. Sawa sawa. Yeah, so just, I was just saying how to ani kuiweka too simple. There's nothing like, oh, thank you, dear. When you have HIV, you have HIV. When you take your medicine well, utaendelea kuishi like forever. There's no disease. Utakuwa na boost immune system yako itakuwa active at least. Yes. There's no way. Yes. But how do you? But the moment utawacha kukula hizo ARVs. Hapo ndo mwili yako ita deteriorate, itarudi tu chini pole pole. Yes, yeah. And how do HIV patient live? Unanipata? So many people living with HIV can expect to live as long as their peers yeah? Who do not have HIV. So studies shows that a person living with HIV has a similar life expectancy to an HIV negative person, and providing they are diagnosed and in good time. So have good access to medical care and are able to adhere to the HIV treatment. Unaona? So cool that on of an exercise, you live long. Yeah, and yes. Another thing to add on that is most couples nowadays are like, unapata moja ako positive, mwingine negative. Ni venye tu mwenye ako positive ata take dawa zake, kama ata take at the same time na kunywe asimis. It's very impossible to transmit to the other person, just like to transmit to a baby in your, like, ukiwa pregnant. But Lillian, let me ask you. Ukipata ukisikia ati partner wako ako positive, will you still stay with him? Yes. Utoka tu na yeye because utoka. Yes, so many people are like that, my dear. And you know, na hata wameka imekuwa ni siri. Unanipata nani? Kens. Inakuanga ni siri. So wanaishi tu na tena wanazatu watoto wazuri. Sasa unakutaga unakuta sasa wakitaka kwenda kuzaa, yeah. There is that code kama ana deliver the normal delivery hiyo kihibru, daktari wanajua, and then wana so daktari ana protect the child and the mother in that huyo mtoto akitoka tu hivi code inakatwa, ndio ile virus is slow kutoi. Ukienda into labor, unaambiwa meza hiyo dawa. Ukianza, ukisikia labor imeanza, you take that pill. During intimacy, utapata hiyo ugonjwa kama huko unataka upate. How? Utakaria hiyo pregnancy. Unaona hii mambo wangani kugwarana. Alili anaendelea basi. Unaona kama you are a couple, si ndio? Let's say the woman is positive, the man is negative.
So, kama huyu woman ana take dawa zake vizuri kila siku, and the hiyo time kama ni saa tatu usiku anakunywa saa tatu usiku kila siku, ako na mimba, kuna dawa anakunywa during mimba, alafu akianza leba kuna ataambiwa meza hii, ukisikia leba imeanza meza hii dawa. And then okay, yes. Guys, aki poleni, aki mimi niko na motion. Nilikuwa kwa simu kwa live mbili. Huku nimeenda kuwakilisha huko. So, akienda into labor mtoto akikuja hivi anapanguzwa immediately, anakatwa kitovu immediately na anapewa hiyo dawa. Anapewa hiyo dawa hapo hapo na anaanzishwa hiyo dawa. Anasema ati yeye ni nani? Sijui nini ogoya. Ni kama mwanaume mwingine huko kwetu naona. Program officer, ni program officer tusaidie. Tumefika hapo kwa mtoto sasa amezaliwa, si ndio? Akizaliwa kuna hii dawa bado ni ARVs tu, atakunywa for 6 months. Na utaambiwa choose whether you are going to breastfeed only, usimse hata maji hata nini, you don't give to this kid for hizo 6 months, ama usi breastfeed kabisa. So choice ni yako, you are not supposed to mix this, you are not to breastfeed alafu kupatia maji, you are not supposed to do that. If you do that, mtoto ana risk kupata HIV, but if you breastfeed mtoto atakuwa negative. Fina, welcome. Yeah, na wewe pia unaendelea kukunywa dawa. So your spouse, your husband will hatawahi pata hii HIV. That is true. It depends na mwenye ako positive, venye atajitake care. And then vitu ziko kwa nyumba kama brushes, you put your brush mbali na wengine, vitu kama hizo. Vitu kama hizi mashaps, you don't share. Unakuwa tu protected. Yeah. Your family remains negative. Yeah, so there are some... there are some things that you cannot share with someone with HIV. Yeah. So yes. Yeah. Watch officer wa HIV program officer to say dia pa fina, welcome to Elimisha. Thank you. Sasa guys, kabla fina onge tuko watu 77. Yes. Wana to tap na to share the live. Alafu mni follow na tufollow each others. Ikifika saa mafuzo mnatoroka. Mkishaoza roskoko mnarudi hapa. And then so guys, mwonge. Yeah, Fina, you're most welcome. Mafuzo amtaki. Wacha Fina onge. Alafu tutakupea chance uongee kitu, tuambie kuhusu ule mzee. Karibu, karibu. Thank you so much. I think itakuwa sawa nikiulizwa swali nikijibu, ndio tuta flow. Yes, good. Okay, why should you not share with someone with HIV? Now, Fina, karibu. I'll be asking on this platform also, Amedic. So, and me, I'm also a medic, and then tutashare, tukienda, tukielimisha watu. So, why should you not share with someone with HIV? Sorry, you didn't come out clear. Kuna katika katika. No, I'm saying, why should you not share with someone with HIV? Share what? Next up. I'm asking, why should you not share with someone with HIV? Share what? Sharp objects, needles. Yeah. You just you tell us why we should not share with them, eh? Some of the things that they use. Okay, before tuendelee sana, we should know that a greater percentage of transmission of HIV is always through sex. Other methods has a very smaller percentage of transmission. Whatever you call the sharps, whatever. So thank you so much guys for viewing this video. Thank you for watching to the end. Make sure you like, share, comment, subscribe, and put on the notification bell so that you're not spending time of posting a new video. Thank you so much, and I'm gonna see you on my next video. Goodbye.